Shogangu wewe kwa urembo, mimi hata sikuwezi. Na unawezi kweli shogangu? Kwanza unanionaje? Mwanamke kujipamba, mwanamke kujipodoa, upo? Hata bwana njiani akiniona anasema yes, kweli huyu ndo Shakila. Mimi muda wote mimi nacheza na vio. Kwanza shoga yangu. Mhm. Ani ni shoga yangu. Unanitia nini? Shakira shoga yangu. Mwanza kuna tatizo. Tena sio tatizo dogo, ni tatizo kubwa. Na nisipoangalia, naweza kupoteza ndoa yangu. Hebu nifafanulie. Yaani unaweza kupoteza ndoa yako kivipi? Hebu kuwa wazi. Tatizo kubwa sana ni nini? Yaani tangu nimeingia kwenye hii ndoa, yaani kwa kweli naipenda ndoa yangu, lakini sasa naona kama yaani sijui. Shemeji yako amekuwa akilalamika sana. Siwezi chochote. Sijui naelewa iko kitu. Uwezi chochote? Uwezi chochote kufanya nini? Ah, wanasema mwanamke akiolewa inabidi yudumie familia yake ipasavyo. Lakini mimi kwa jinsi nilivyolelewa siwezi kupika. Siwezi kufua. Hata kupiga deki na yenye shida. Yote tisa. Shemeji yako amekuwa kilalamika kubwa zaidi. Mimi kitandani siwezi kitu chochote. Yaani siwezi chochote, nikilala nimelala. Namsubiri aje, aweke, amalize aondoke. Sijui ndo wanawake wenzangu na nyie mko hivyo. Usinicheke shoga yangu. Hapana shoga yangu, sio kama nakucheka. Sio kama nakucheka shoga yangu, hapana. Lakini haya maswala sio ya kuosha viungo, kupika. Hivi vyote mbona ni vitu vidogo sana, ila shoga yangu kazi kubwa iko kitandani. Yaani hapa kitandani, hichi kitanda tulichokalia hichi ndio chini shughuli yenyewe. Lakini hizo kazi nyingine tu shoga yangu, mbona hata yeye anaweza akafanya. Eh? Hata usigele anaweza kukuletea akafanya, ila kazi kubwa ipo hapa kitandani shoga. Kwanza cha kukusaidia shoga yangu. Cha kwanza inatakiwa ujue namna kumhandle mmeo. Ujue kumpitipiti. Unajua kumpitipiti? Yaani ujue kumpitipiti, yaani simalio watoto wa kiume kama watoto wadogo. Unaelewa hiyo? Mwanaume sana mtoto mdogo shoga yangu. Inabidi ucheze na hisia zake, ucheze na akili yake na uangalie anachotaka yeye nini. Upo shoga yangu? Upo. Asa nawezaje? Usijali nitakusaidia. Ila leo imekuwa ghafla sana umenishtukiza. Ila kesho nakuja kikazi rasmi. Nakuja kwa kazi moja tu kesho shoga yangu. Nakuja na zana zangu, nakuja na kila kitu changu. Mimi siwezi kuona wewe unazalilika afu mimi nipo. Eh? Au nione shemeji yangu amekurudisha nyumbani na mabegi yako na vilago vyako alafu mimi nipo. Unadhalilikaje kwa mfano? Sasa sikia nikwambie. Mimi kesho nakuja na zana zangu hata kila kitu changu. Mimi kesho ndo nitakuwa kungu wako. Upo? Mimi ndo nitakuwa kungu wako. Kazi tutaifanya hapa. Kwa hiyo shoga yangu, kwa na muonekano wa kimahaba. Mwili wako mzuri. Mbona mikono mizuri? Mikono yako mizuri. Yaani una mikono milaini sana ya kumpapasa mwanaume. Ya unampapasa mwanaume mpaka yaani jinsi kwamba anajisikia. Hebu nionyeshe sasa. Kwani unalalaje?
nyeupe. Nalala hivi, namsubiria mwenye anakuja, ananitanua miguu, anaingiza. Akikojoa naondoka zake. Sasa shoga yangu, hii style ndio naipa kifo cha mende. Sasa nizo walale hivi. Sasa natakiwa kufanya nini? Na ndo maana nimekuja shoga yangu, yote utayajua leo. Nizo walale hivi shoga yangu. Ngoja nikuonyeshe sasa nizo tunapolala. Unanielewa shoga yangu? Tena naomba na akili yako naomba itulize. Nizo tunalala hivi. Umeona hivi? Yaani hicho ndio kinaitwa kifo cha mende. Nalala hivi. Unanoma shoga yangu? Yaani hicho ndio kinaitwa kifo cha mende. Unapolala hivi, mguu mmoja unaweka hivi, huu mwingine unanyoosha. Upo? Kwa hiyo hapo shemeji yangu akija, mambo mwele mwele ni shoga yangu. Kwa hiyo shemeji yangu akija, ila nataka kuingiza tu, unaipokea. Unaipokea ile unambenulia kiuno. Unaona kiuno kuna kubenuliwa hivi? Unakibinua hichi kiuno. Yaani unaenda naye, unaenda naye, unaenda naye mpaka mwisho. Mpaka anamaliza. Hiyo ndio style ya kifo cha mende. Unanielewa? Mambo burudani. Yaani nataka nikupe sumu lipoingia akilini. Nimekiona kile nilichokuwa nafanya pale. Sumekiona? Nimeona. Sasa naomba unionyeshe yote ulikuwa unafanya pale. Kuja tu shemeji yangu. Umeenda naye taratibu. Kuja naye unakuja naye mdogo mdogo. Umeniona? Yaani anapokatika naye unakatika. Umeniona? Umeniona? Ile ya kwanza umeweza. Kwa hiyo na hii naomba uifanyie kazi. Umenielewa? Haya. Na twende. Thank you.
Unafanya mimi. Mimi nyonga chiki uno. Hebu tumia nyonga yako vizuri. Maua, unajua utanikia. Mwanamke anasifika nyonga. Na nyonga haitumiwi hiyo shughuli yangu. Hivi uliniona wakati nafanya? Uliniona? Usifanye hivyo. Hebu naomba niangalie kwa makini. Naomba niangalie kwa makini shoga yangu. Mwanamke nyonga, mwanamke kiuno. Umeona hivi? Umeniona? Asa wewe usikae hivi. Inatakiwa ubinuke hivi. Umeona hivi? Ubinuke hivi. Umeona? Unabinuka hivi, shemeji yangu akija, unaenda naye. Umeona? Umeona? Unacheza naye, unacheza naye. Mpaka mwisho. Umeona shogangu? Hasa ulikuwa unakaa hivi, unabinuka hivi. Unaenda naye, unaenda naye, unaenda. Sasa akija kuchanganya, kwenye kuchanganya pale ndo anataka kumaliza. Na wewe ndo unazidi kuchanganya. Umenielewa? Unachanganya, unachanganya mpaka anamaliza. Umenielewa? Haya. Mwanamke kiuno shoga yangu, mwanamke nyonga. Hapendi. Mwana rahisi tu sana shoga yangu. Hivyo hivyo. Ah, twende. Sibu, unaweza shoga yangu. Sasa wasiwasi wako ni ulikuwa unakwama wapi? Sibu, mdogo mdogo ndo mwendo shoga yangu. Sibu, umeweza. Una wasiwasi? Ehe, hivyo sasa ndo inavyotakiwa. Yaani mwanamke, mwanamke anaspika nyonga. Hivyo ndo unavyotakiwa. Sasa ule mdomo mdomo wake wote utusikie sasa hivi. Ani mpaka ile anataka kuchanganya hiyo ndo anamaliza. Unaenda naye hivyo mpaka anamaliza. Hivyo ndo inavyotakiwa sasa. Sasa shoga yangu atakao kuchanganya sasa. Hapo nagonyea kidogo ehe. Alafu changanya shemeji yangu naye changanya sasa. Paka anamaliza. Kama aje sasa. Eh? Kama aje. Kama vile kukuonyesha mimi shoga yangu na wewe hebu sogea nikuonyeshe. Si hivi. Kwa nini hujaniona shoga yangu? Kwenye kuchanganya inanichanganya kama mimi. Unaona hivi? Si anachanganya? Na wewe unachanganya, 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 unachanganya mpaka anamaliza. Yeye anafanya kama anapusha unaenda naye kiuno na matako yake mpaka anamaliza. Umeelewa? Staili ya pili ushaiweza.
Usichoke. Ndio wanawake ushoga yangu. Nachosha. Usichoke. Eh? Usichoke. Nafikiri bila kufanya hivi mdomo utaisha ndani ya nyumba.